sana sana sana. Jeshi hili lipo chini ya Wizara ya Elimu. Kwa hiyo tunatambua kazi yao kubwa sana. Skauti wakiwa na chochote kile, lazima kamishna wa elimu awepo. Kama siye mwenyewe, basi sisi wengine lazima kuwepo. Hawa ni watu ambao kwanza wanaandaliwa kuwa wazalendo halisi, lakini si hivyo tu, ni walinzi wakubwa mno. Swala zima la nidhamu, mwajua shuleni nako kuna mambo mengi. Hawa ndio wanaokusaidia katika mambo mbalimbali. Ujasiri, uzalendo, ni watu ambao wanaweza wakafanya vitu mpaka wanaweza wakashangaa. Ila nikamuuliza hapa mkuu wa shule, hebu niambie sifa Skauti wa Nyuko Sekondari, umefanya nini kwa mfano tu? Wakaniambia hawa ndio ambao watu wamefunga matenti yao. Na vile vile wakasema kwamba ndio wakalinda usiku kucha. Ni watu ambao wanaweza kufanya chochote kwa ajili ya taifa. Ni wazalendo halisi. Hongereni vijana. Mungu aendelee kuwainua.